nikianza institution tricky tungepiga salute kwanza. Yeah, alafu hiyo ni heshima. Okay. So kitengo cha polisi. Aha. Nimeona kwa gazeti. Yes. Pia wao kumbe wanafanyanga rehearsals. Okay. Rehearsals. So naona hapa kwa picha polisi huko Kisumu ni siku ya juzi walifanya rehearsal ya venye wanafaa ku counter demonstrations from the public. To counter how to handle demonstrations. Uh-huh. So wana rehearse. But niko na shida na wao. Okay. Niko na shida na wao because they did not use the same the correct papers to rehearse for this exam. Mm-hmm. You see, tukingoja mtihani, tulikuwa tunaletewa mtihani ngumu ya mock. Yes. Ndio sasa ile ingine it sound rise. Prepare ourselves. You can't rehearse with something simpler than the exam itself. Tuko pamoja nyosh. Naona this is why I'm saying this. Naona unaona mali naelekea. Yes sir. Kwa hiyo rehearsal ya hao polisi wa anti riot. Yes. Imagine walitumia polisi wenzao kama mock. It's a drill. Ni kama drill. Yes, yes. So wakagawanya ni kama vile tulikuwa tunaenda kucheza ile mpira ya juala. Tunagawanya timu mbili tu papa. Wewe pita upande, wewe pita upande. Upande. So wakipita hivyo side A mnaambiwa nyinyi ndio demonstrators. Nyinyi ndio mna count. So nyinyi akitini kama polisi, nyinyi akitini kama watu wanasumbua. Okay. But my friend, Nyosh Gadhu, yes, sir. You cannot use mtihani wa grade 3 kama mock na unangoja KCSE. Because this is the reason why I'm saying this. In that drill, of course, their counterparts hawakuwa serious. Exactly. Yeah. Kama ni mawe, naona mmoja ameshika kale kama mawe kadogo, kapeble tu anakarusha hivi. Naona mmoja mwingine hapa hivi ameshika ona hii fimbo. Fimbo ya kupiga panya. Fimbo ya kupiga panya. Hiyo ni mwiko hiyo dameni. Fimbo ya kupiga panya ndio anakuja nayo polisi. Sasa polisi anajionyesha venye atakuwa anaikinga. My friend. My friend and my fellow police force wa Kisumu. Kwa ground, vitu ni different. Kwa ground, vitu ni different. Tafadhali. Musi, tafadhali na wasi. When you are rehearsing these things, please make use of mocks. Wanafaa hata waanze pole pole. Yeah, please. Waeleke pale Mombasa. Watafute demonstrators wa ukweli. Munyoroshwe kabisa. Hao ni kama KCB. Mombasa ni KCB. Yes, yes. Mukipitana nao, kujeni hapa Machakos hivi. Hapo, fanyeni KCSE hapo. Yes, hapo wakaba waneza kasirika kidogo. Mukitaka kufanya mtihani wa end of semester, wa kufanya graduation, yes. Ndio mjue mmeiva, tuneni kibra. Okay. Chokozeni watu wangu pale. Chokozeni watu wangu pale ndio ujue. Kwa ground, vitu ni different. Very, very different. Very different. Na hiyo ndivyo kuwa ni